Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maombi yako. Tumeianza safari ya huduma ya uinjilisti vijijini. Tumekuwa orkesmeti, tumefanya huduma siku nne. Na kwa neema ya Mungu tumekuja kuinia ni umasaini na tunafanya hapa siku nne. Tumemwona Mungu. Usiache kutuombea. Maombi yako ni muhimu sana sana kwetu ili Mungu akazidi kujitukuza. Omba, omba, toka hapa, bado tuna huduma nyingine zilizoko mbele. Tembo, una friend sana. Yani tembo ndo kazi zao wanavunja miki. Asante. Asante sana. Mungu ametufikisha salama. Na Bwana asante sana. Na njia zako si njia zetu, watu wazia yaliyo mema, matumaini sasa hatimaye tumewasili. Orkesmet, useme uongo, hatimaye tumewasili. Orkesmet, tunapofurahia utumishi wako na kazi ambayo Bwana ameweka ndani yako, tutakachoangalia tutaona maandalizi uliyojiandaa, ambayo hayo sasa yamesababisha matokeo yote tunayoyaona sasa. Anaelewa seme amen. Anaelewa seme amen. Mwanaume wa kazi. Yes, ubali. Nena mudili. Mchezo hii. Timiza kwangu. Kama ulivyo sema. Timiza leo. Mimi ni kuone. Kubwa kabisa. Mimi ni kuone. Timiza baba. Baba, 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 baba.
Sioto hilo jiwe hapo nani? Hata ligonga. Hili jiwe alitakuzuia hili. Hiyo eh. Tupa pepeni anakuja. Kodi. Wanazijua hizi njia. Njia wanazijua. Zito njia zao. Anacheza kama wanadhaa udondoka nani. Kume hawa, wamesukuma gari mpaka. Vipi chaula? Injili.